Tigato ya chake korwase county ya Kisii ase skuru yoboroso ya Kisii abwase omongina bomokonyi bomuraibwense Pastor Dorcas Rigathi anyareko bakawikira nasa masaba manene ayagendere tokorekana ase chinga kiechiga governor we county ya Kisii Moske Paul Simba Arati ngati yabarahi au banyarako bagwikirana amasaba yo masaba yo nayo kumwaligania omorandia asirita Dr. Wilson Mamboleo oyogo chengere miyake merongo kianda asoko basobo koreri ubwo nigabara ibonsi banyarako bakuburiwa banyarako bakwene kiyomurembe anene asorogongorwa gusi amo ninse ya Kenya ngima muri kiteri kimaobe no ara sense me yo agenda to kubatoro botiro senchere bwikirano kurende haya nara koreka usagende to koreka asense me yo Joche Kichana ambaye sawa mentor nasema karibu sana Kisii na viongozi wote makanisa na wa county commissioner na timu yako yote mbarikiwe asante kwa kubali kuwa na sisi leo sisi hatuna mengi ni kukubali Mungu atuongoze na atulinde na tutane mazuri. Mimi moyo wangu na furaha sana kwa sababu leo hii ila anga imechafuka vile mmeingia era yetu Kisii Nyamila kwa sababu mzee namba nikuzungumza Nyamila itafunguliwa Kisii inafunguliwa. Kusi lacha itafunguliwa siku ya leo. Na nasikia kwanza kurudia hata mara 20. Nasikia ndani ya moyo wangu tunapona.